Karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima. Mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, na bonyeza alama subscribe ili uwe kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Leo nataka kukuletea wachezaji ambao waliweza kusaliti ama taifa yao ya asili na kwenda kuyatumikia mataifa mengine kabisa ugaibuni. Wachezaji hawa ni wachezaji kutoka bara la Afrika ambao waliweza kusaliti ama taifa yao na kwenda kuyatumikia mataifa mengine kabisa nje ya bara la Afrika. Nambari moja ni Cody Gakpo. Cody Gakpo huyu kwa sasa anakipiga katika klabu ya Liverpool katika nchi ya England. Lakini yeye kwa asili ni raia kutoka taifa la Togo na Ghana, lakini aliweza kuamua kulitumikia taifa la Uholanzi na ameitumikia timu ya taifa ya Uholanzi. Namba mbili ni Antonio Rudiger. Antonio Rudiger kwa sasa anacheza katika timu ya Real Madrid ya nchini Hispania. Lakini kiuhalisia yeye ni mtu kutoka taifa la Sierra Leone barani Afrika, lakini yeye mwenyewe aliamua kuiwakilisha German katika taifa. Nambari tatu ni Ansu Fati. Ansu Fati kwa sasa anacheza katika timu ya Barcelona nchini Hispania, lakini kiuhalisia yeye anatoka katika taifa la Guinea Bissau nchini Afrika, lakini aliweza kuamua kuiwakilisha Spain katika timu ya taifa. Nambari nne ni Ousmane Dembele. Ousmane Dembele kwa sasa anakipiga katika klabu ya PSG ya nchini Ufaransa. Yeye asili yake kabisa ni Senegal pamoja na Mali, lakini aliweza kuchagua kuiwakilisha Ufaransa katika timu ya taifa. Namba tano ni David Alaba. David Alaba kwa sasa anakipiga katika klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania, lakini yeye asili yake kabisa ni katika taifa la Nigeria, lakini aliweza kuchagua kuiwakilisha timu ya taifa ya Austria katika michuano mbalimbali. Namba sita ni Alphonso Davies. Alphonso Davies kwa sasa anakipiga katika klabu ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani. Asili yake kabisa yeye ni mtu wa Liberia, lakini aliweza kuamua kuiwakilisha Canada katika timu ya taifa. Nambari saba ni Bukayo Saka. Bukayo Saka huyu ni mchezaji machachari na anacheza katika timu ya Arsenal ya nchini England. Yeye asili yake kabisa ni Nigeria, lakini aliweza kuchagua kuiwakilisha England katika timu ya taifa. Nambari nane ni Jamal Musiala. Jamal Musiala kwa sasa anakipiga katika klabu ya Bayern Munich, lakini asili yake kabisa ni Nigeria, lakini yeye aliweza kuchagua kuiwakilisha German katika timu ya taifa. Nambari tisa ni Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya PSG. Yeye ni raia kwa asili raia wa Cameroon, lakini mwenyewe aliweza kuamua kuiwakilisha France katika timu ya taifa. Nambari kumi ni Pellegrino. Huyu anacheza katika timu ya San Jose Earthquake. Yeye ni Mtanzania kiasili, lakini ameamua kuiwakilisha Norway katika timu ya taifa. Nambari 11 ni Yusuf Poulsen. Huyu anakipiga katika timu ya RB Leipzig ya nchini Ujerumani. Yeye kiasili ni Mtanzania, lakini aliweza kuamua kuiwakilisha Denmark katika timu ya taifa. Nambari 12 ni Ngolo Kante. Ngolo Kante kwa sasa anacheza katika timu ya Al Ittihad ya nchini Saudi Arabia. Yeye kiasili kabisa ni raia wa Mali, lakini aliweza kuamua kuiwakilisha France katika timu ya taifa. Nambari 13 ni Paul Labile Pogba. Huyu kwa sasa yupo katika timu ya Juventus, lakini yeye kwa asili ni raia wa Guinea, lakini aliweza kuamua kuiwakilisha Ufaransa katika timu ya taifa. Nambari 14 ni Romelu Lukaku. Kwa sasa Romelu Lukaku anacheza katika timu ya AC Roma ya nchini Italia. Kiasili yeye ni raia wa Kongo, lakini aliweza kuamua kuitumikia timu ya taifa ya Ubelgiji. Nambari 15 ni Aaron Wan-Bissaka. Huyu anacheza kwa sasa katika timu ya Manchester United ya nchini England. Yeye asili yake kabisa ni Kongo, lakini aliweza kuamua kuiwakilisha England katika timu ya taifa. Hao ndo baadhi ya wachezaji ambao waliweza kuyasaliti mataifa yao na kwenda kutumikia katika mataifa ya watu wengine. Wachezaji hawa wote pia wana uwezo wa kurudi na kuweza kuyatumikia mataifa yao ambayo ni ya asili. Zipo sababu nyingi zilizowapelekea kuweza kusaliti mataifa yao. Namba moja ikiwa ni rushwa, mfano ambavyo kama Kylian Mbappe aliweza kutaka kuiwakilisha Cameroon katika michuano
mbalimbali ya hapa Afrika, lakini mzazi wake aliambiwa aweze kuchangia kiasi fulani ili aweze kuiwakilisha timu hiyo ya Kameruni. Hivyo ndivyo Mbappe aliweza kufanya maamuzi magumu ya kuwa raia wa France moja kwa moja. Jambo lingine linaweza kufanya wachezaji wakaweza kusaliti timu zao ni kuwa na wazazi wa mataifa tofauti. Wachezaji wengi ukiangalia hapa wamekuwa baba zao, unakuta mmoja baba ndo wa Afrika, mama ni wa nje ya nchi, au mama ni Mwafrika, baba ni wa nje ya Afrika. Hivyo mtoto ana opti kuchagua kuwakilisha lile taifa ambalo amezaliwa. Kwa leo ni hayo tu. Naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa. Bye bye.